Hey y'all, come look at this. Mambo. Naitwa? Joan. Imagine niko naenda kutafuta kitu ya kupika, lakini Mungu ni nani ameniletea kitu ya kukula? Yeah? Naweza kukula. Ai, bana si sahi. Sasa lazima niende nikupike. Kama sikai kwa chef mzuri. Kwa single? Haikosi. Haikosi kwa single. Wala. Naka beautiful. Kwa ndio umetoka kuoga? Sana. Unataka vumbi. Sasa mimi nimetoka kwa tuktuk. Oh. Umekuja wapi? Sasa hii zinawa ni boy wako amekuita. Boy wangu. Eh. Ninai. Kaka best tuna meet. Boy. Yani ukapanda tuktuk instead boy ajilete ni uka jileta kwa hivyo uko taken. Sawa tu. Bas naweza pata namba yako? Maybe. Sinisumbue sana. Ani obvious ndakusumbua sana. Mbona unaninyima namba? Basami huko ndako unataka kutumia fare unakula. Siko unakuja. Eh? Ndio. Unakula fare unakuja na kukula. Kafuta. Obvious. Zii mbona kwa second ama first year pete iko na nywele poa. Second ama first year? Second. Second. Nasome wapi? Uko chini ama huko? Uko juu kabisa. Sawa. Haya, niwe tu nilikuwa nadhani uko single ndio maana. Acha tu niende basi nikatafuta kitu cha kupika. Chukua namba yangu alafu ni flash baadaye. Usahau ni flash. Naoni tumie love emojis, ndio nilale fiti. Mwambie boy wako, asipojichunga kuko na chef. Hello. Wapi? Mwambie unaenda. Kwanza chukua namba yangu chana ya. Sini ukweli. Then nilikuwa naenda kutafuta vitu za kupika. I thought Mungu amenionekania leo sipiki. Na ameniletea zikiwa zimepikwa. Save chef, chef, chef mtoto. Chef mtoto andika tu. Chef mtoto. Mtoto, yeah, mtoto. Mtoto? Yeah. Mbona? Sikaikuwa mtoto wako. But my car fitting. Okay, sindo, bye. Tuna na. But ile ile ndio nataka kulio niambie sindo. Sawa.